Mambo vipi mdau wa soka? Bwana asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upande taarifa zetu pindi tunapokuwekea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kwa kwanza kabisa unaangalia Rich Sport, yo koma mbita taarifa nyingi mkem kibao. Sasa usiende kupenda taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ganjani, computer au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe kisha kubonyeza na alama kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zikikufikia. Na pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupita maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around kuhusu masuala mazima ya habari ambazo zinaajili na ambazo zinakuja. Manini kafanya nini na kwa nini katika masuala mazima ya kisport? Hii ni Rich Sport. Hakikisha kama umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko, ambaye right now Richard Sanga yupo on air kwa ajili ya kujuza ile ambayo imehappen this time around. Nadhani mtambua ubora wa timu ya Yanga, ambapo Yanga imezaliwa mwaka 1935 ambapo inafanya vizuri sana na wengi wamekuwa wakisifia zaidi kwa sababu sasa hivi inaongozwa na rais mwenye kile nyingi hapa namzungumzia Rais Engineer Earth aka Kamel underscore 88. Amekuwa akifanya vizuri sana na wengi wamekuwa wakimsifu the way anachokifanya kwa sababu mpira wa sasa hivi umekuwa na ushindani kadha wa kadha, hasa katika timu zetu za hapa Tanzania ambazo ni maarufu zaidi. Hapa naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, naizungumzia timu ya Yanga. Kumbuka ni moja kati ya timu kongwe hapa Tanzania, lakini pia naizungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936. Hapa ni timu ya Simba ambapo inaongozwa na Babla, ambaye pale yeye ni kama mkurugenzi, lakini pia rais wake namzungumzia rais hapa mwenye heshima kali, namzungumzia Maudeu. Sasa all in all tuende katika point ambayo tunazungumzia shukubwa ya Yanga, ambapo kesho natarajia kwamba timu ya Yanga itacheza na Zalan FC kutoka kule South Sudan, ambapo jambo ambalo limetufikia hapa studio ni kwetu nasemekana wazi kwamba mpaka sasa hivi ninavyokuambia basi Zalan hajatua nchini Tanzania, ambapo Zalan, ambapo jambo limezua goli gumzo sana katika mtandao wa kijamii na wengi wametaka kujua the way kwa nini issue imekuwa hivi. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia Zalan FC kutoka South Africa hajatua katika ardhi ya Tanzania na wengi wamekuwa na maswali mengi sana, kipi kimekuwa hivi? Kumbuka kule South Africa ambapo wenyewe walikaa chini na uongozi wa mabosi wa Yanga na kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha, hususan katika swala hili la friend match ambayo itafanyika kati ya Dharan na Yanga, ambapo Dharan alidai kwamba viwanja vyao vya South Sudan kumekuwa na mkanganyiko kweli kweli, vumbi kali kali, so wacheze waingie katika uwanja wa nyumbani hapa Tanzania, kwa maana Yanga na Dharan FC wakichape katika hapa Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wengi wamekuwa na comment nyingi sana katika mitandao ya kijamii, wengine wamesema mpaka sasa hivi hawajatua na kesho kuna mechi kumbuka, na ambapo kocha Nabi ashakwisha kupanga vikosi vyake, ambapo vikosi vyake navyo kabisa hapa ningependa kukufafanulia hapa vikosi vyake navyo kabisa ningependa kukwambia hapa simkose kumzungumzia Aziz Ki, kumbuka naye katika kikosi yupo anahakikisha kwamba naziba upande unakaa sawa kabisa. Hapa namzungumzia Diara, namzungumzia Job, namzungumzia Bangala, namzungumzia Kibwana, namzungumzia Dijuma, namzungumzia Shua Boy, namzungumzia Aucho, namzungumzia Aziz Ki, namzungumzia Mawson, namzungumzia Mayele, namzungumzia Faitoto. Kumbuka usajili wa timu za hapa Tanzania ambao umefanya vizuri kweli kweli ni usajili wa timu ya Yanga, ambapo usajili wake nimekuwa mzito kweli kweli. Kumbuka sasa hivi Aziz Ki ni moja kati ya wanachama kutoka katika timu ya Yanga, ambapo Yanga inaongozwa na rais mwenye akili nyingi hapa Tanzania, namzungumzia Engineer Earth. Sasa kocha Nabi ameshakosha kupanga kikosi chake, na kumbuka kisinda tungojee kwa siku ya kesho anaweza katuka katika ardhi ya Yanga na kuhakikisha kwamba anakichapa katika katika issue kubwa ya timu hizi mbili ambazo zitafanya friend match, kwa maana kati ya Zalan FC na bila kusahau na timu ya Yanga. Sasa swala kubwa ambalo limezua gumzo kweli katika mtandao wa kijamii na leo Oscar ambao mchambuzi amejaribu kuliingilia kati, amesema kwa nini hajaona mpaka sasa hivi Zalan, na semekana dhani bwana wamekosa nauli. Sasa kumbuka wamesema kwamba anaweza kutumia ndege, lakini pia wengine wamesema anaweza kutumia sasa sio lazima na gari. Kumbuka sasa kutoka South Africa mpaka Sudan sio mchezo kuliko kutoka katika ardhi ya Tanzania, na wengi wamekuwa na option mbili sasa kujua kwa nini na kuaje, si aje atatua katika ardhi ya Tanzania au la. Kila mtu amekuwa anauliza maswali haya. Sasa amejaribu kuliwakilisha ile hapa Oscar kujaribu kuzungumza anasema kwamba Zalan FC wameogopa wapinzani.
Sasa nasemekana kwamba Zalan wameogopa Wapinzani. Kumbuka wenyewe Mechi wameshakwisha kuomba wenyewe, na mimi nimejaribu kuwasogezea story hapa ambapo akasema in the spirits of sportsmanship we wish our CAF opponents best of luck in the match. Mechi against Simba and thank to the fans base of Yanga, we can't wait to see you guys in Tanzania. Sasa wameahidi kwamba watakuja Tanzania na kuhakikisha kwamba watakichapa kulikoli katika uwanja ule wa Kitanzania ambapo Benjamin Mkapa basi watakinoa kulikoli kati ya Yanga na Zalan. Tuso tungojee makubwa kweli katika timu hizi, lakini pia mpaka sasa ninavyokuambia hawajatua katika ardhi ya Tanzania. Swala hili limeuzua kweli maswali mengi katika mitandao ya kijamii, na wengi wametaka kujua kwa nini imekuwa hivi. Kila mtu amekuwa na hoji katika upande wake. Sasa wanataka kujua the way issue imekaaje. Je, kwa mtazamo wako wewe kama shabiki wa Alichi Sport, una mtazamo gani kuhusu swala hili? Unacheka katika upande wa comment. Je, watatua Tanzania kushiriki mechi na wanayanga kwa siku ya kesho? Mimi sijui, lakini pia mpaka sasa hivi ninavyokuambia wajetua katika ardhi ya Tanzania. Sasa watatua saa ngapi? Na wapo South Sudan, sio mchezo kwa kweli. Na ukisema kwamba tuwe na gari, basi watakaa muda mrefu kwa kweli na katika gari. Sasa itakuwaje? Watafika wamechoka kwa kweli, na kumbuka kesho inabidi wakichape katika ardhi ya Tanzania. Sasa sijui mtazamo wako upoje katika upande wa comment. Mimi ni Richard Sanga in Rich Sport. Jitahidi tu kusubscribe kwa wengi. Utakuwa mchezaji zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine. Tutazidi kupa update zote kati ya Zalan na Yanga. Usiniache. Subscribe kwa wengi.